muone mimba gani kama unazaa dunia. Muangalie na komwe lake, sura kama amejambwa. Mume wangu, Mungu, nakuomba sana Mungu, huyu mwanamke usimwamshe. Alivyonichosha hapa nilipo, nimechoka sana. Mungu wangu, nakuomba usimwamshe. Baba kijachoyo, olololo baba kijachoyo, olololo baba kijachoyo. Ujue Bigi, mimi kusema kweli mpaka sasa hivi sielewi jamaa alitumia busara gani. Ujue inawezekani mtu tu from nowhere na sijawahi kumuona kabisa katika maeneo haya kutugea ile hela usikule. Ni kweli. Na kingine ukweli kwamba mimi sikutegemea kabisa. Yaani sikutegemea kwamba yule jamaa atakuja kutoa pesa kama hiyo. Bigi, mimi sikufichi, kama tutaendelea na hizi mishe, tutaendelea kupiga hizo kazi za sungusungu, mimi sikufichi wala nitakuwa na mwili kama wako. Ndugu yangu, tena usiombe kabisa upate mwili kama kwangu. Yaani huu mwili una shida sana. Nakumbuka kuna siku, yaani tulikimbizwa. Ile siku yaani bila kujificha, lingikamatwa. Tulikimbizwa balaa. Sema usihitaji mwili kama kwangu. Na vipi kuhusu habari za Ankara? Mpango wa Mokoto. Bigi kula 5,000. Sasa kaka, pesa ni 15,000. Unajua yule jamaa ametumia busara kweli, akatupa 15,000. Lakini sasa nashangaa kwenye haya magawanyo unanipa shilingi 5,000. Changamoto iko wapi kakaangu? Sasa Bigi, mimi ndo nilokupa mchongo. Ujue mimi ndo nilokushauri bwana Bigi, tupige kazi ya sungusungu na mwenye kingi uongezewa, kwa sababu mimi ndo nilotoa idea, inabidi nipate kingi. Alafu Bigi, angalia basi ndugu yangu, mwili wako tu unaonyesha unacho, mimi sina. Acha mimi nile hizi hela hizi na mimi nipate mwili kama wako bwana. Ni kweli kaka, wewe ndo kila kitu kwangu, lakini sasa wewe kunishashi mimi nije kunisungusungu isiyo sababu kuniumiza sana. Sasa tufanye kitu kimoja. Basi nipe shilingi 2,000. Wewe shida yako sio kuzidi, utazidi hapo. Nipe shilingi 2,000 nione na shilingi 7,000 unabaki na shilingi 8,000. Inakuwa umezidi hapo, unasemaje? Basi sawa Bigi, leta na hii. Basi tashinayo. Vipi, leo tunaingia tena usiku? Kwa faida hizi Bigi, lazima tuingie. Alafu sasa leo tunaanza kwa Masani bondeni kule, tunaibukia Kibulugwa. Utanipoteza. Haya bwana. Aisha. Sasa kama msalani penye alipo, atakuwa ameenda wapi? Lo baba kijachoyo. Jua bwana, maisha yalivyo. Yaani maisha yana njia mbili, kuna ya kushoto na kulia. Lakini vijana wengi wa siku hizi wakiamua sehemu fulani kuna mafanikio, wote wanaenda sehemu moja. Kama biashara fulani ya Big Jindo na mafanikio, basi watu wote wanaenda sehemu moja. Kumbe wanachosahau hata maji ya kandolo haya nao biashara. Kwa hiyo kila mtu anataka apite, huyu aende kulia, huyu kushoto, mbele ndo wanakutana kwenye mafanikio, lakini sio wote kukaa katika njia moja. Sasa ndugu yangu, hapo mimi ndo nimekuelewa. Ndio na ndugu yangu, usiliwa jana wewe unasema Sasa wewe ulimpataje? Yaani rahisi kama kunywa maji. Kuna vitu rahisi tu kwangu mimi. Alafu ndugu yangu, inabidi nikupige msasa
wewe una mdomo mzuri wa kuzungumza kwenye kutafuta hela, mzuri sana, lakini kwenye kutongoza 0.00. Kwa hiyo natakiwa nikupige msasa, nikukalishe kwenye mfumo, kwa sababu mimi naumia kuwa na rafiki ambaye hajui kutongoza. Yaani naumia sana. Laya kuwa na rafiki muwe mnapea. Mkienda kushoto mnaenda. Huyu akirudi hivi mnaobe. Lakini wewe ndugu yangu una changamoto. Changamoto yako kubwa sana. Kwa hiyo lazima nikutengeneze. Bila hisi tu. Yale maneno ambayo umefeli wewe, ndio yale ambayo nimetumia kumpata. Umeona mtoto jana leo kaja geto na weka nini na jiki. Hao ndugu yangu utakuwa umemloga mganga wako akopeshe. Kaloge wewe kama rahisi kaka. Kama kuloga ndo unapata mwanamke, kaloge wewe. Yaani mimi nimloge mwanamke? Mimi namloga labda kwa lakini sasa kumloga kwa edu. Sasa usubiri tuloge mafanikio. Sasa sese, sisi, soso, susu. Kweli hapa nimekosa kabisa. Sasa simba niongelea nipata kimoja. Ila ngoja nikapige dewa, naweza akashoga yake. Maana butua nenda simwamini mwongo kweli. Beats imekuja hard, mimi mwenyewe hard, nikileta man ngoma yangu inakuwa bad. Physically zikiwa good zinanipa mood, hata bila food nikitoa rhyme ni flood. Napenda kodi when chana me so busy body, nipo single super love with somebody. Spend girls mimi napenda tu their body, sijui mapenzi na kufanya tu ambado. Sinipenda mimi kuna Yesu na babako, sideti na watoto mimi na deti na dadako. Maskini tunasoko mapenzi ni pochi yako, ete mimi salita nachotaka wewe una. Wanangu umetisha kinoma noma yani. Yaani round hii hakuna kuzidia kaka. Yaani bro, as I told you, kwenye neighborhood yote, hii street nzima mimi ndo mkali. Na hii ngoma nikisema niingie studio nikaiachie, mzee inakuwa benga. Yaani hakuna mtoto anaweza kanizuia. Kabisa. Yaani ninahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Alafu safari hii sasa mimi nakuwa bodyguard wako. Nakaa nyuma yako hata kama nje akija mimi nampangusa. Acha bwana. Hiyo kaka haina shida. Lakini usinisahau ujue. Ukitoboa kesho mimi unanisahau. Mungu amenilegea mimi kipaji kwa ajili ya kuinua na nyinyi. Kwa hiyo wewe out mwanangu, lazima nitawakumbuka. Haina noma mwanangu. Tuombe Mungu mambo yawe safi. Wewe usiwazi. Sasa hapa kuna ngoma nyingine na iandika. Nataka nikishaachia tu hii ni spoil na achie na nyingine. Mnyama. Ninao. Subiri vipimo. Ninao. Chukua hatua. Hapo naambiwa zingatia matunda, sijui fanya mazoezi kwa wingi. Na kuonea huruma sana ndugu yangu. Yaani ile chaka uloingia. Haya. Sasa huruma nini unayonionea mimi? Huruma nini vipi? Yeye na dada sasa hivi nyinyi mnazingua. Hampo makini. Yaani mtu mmetongozana jana, leo naenda kumpa samaki aina ya papa. Hivi una akili timamu wewe? Labda nikupashe na nikupashue. Yule ndugu yangu ameng'atwa na mbuzi. Hatumia dozi. Mbona shanga hivyo? Au ameshakwambia na ile familia ya watu wa Marekani? Hivi unapoongea una uhakika au unazunguka tu kama tiale sio kuwa na kazi? Hakika Itima. Mimi nakwambia nina uhakika. Sasa hapa ubaya. Mimi mwema? Mimi sio mwema. Na wema huo sijawahi kuwa nao. Butua umeakanyaga. Mtoto akija na lile shepu mimi humu. Nitafaidi mwaka huu. Baba kijachoyo. Nahisi mwenzenu nimeumbiwa mateso. Narudi nimechoka ili nitulie geto. Mama kijacho kanza sumbua. Hakitaka hiki naenda chukua. Hakitaka kile naenda chukua. Sasa mke wangu, unaondokaje nyumbani bila kutoa taarifa? Au hizo ni amri zako ambazo unajiamlia? Inabidi ukiondoka inabidi utoe taarifa. Sasa huko kama kuna kitu kibaya kimekukuta. Nilikuwa namna ndizi ndio maana nikaamua nije hapo nje nichukue ni ile. Kwa hiyo kila anapoenda tena ndo anakupa taarifa. Bwana nimeenda kuchukua ndizi, nimeenda kuchukua limao, ndimu. Wakati mwingine inabidi utoe taarifa dada yangu. Na hiyo hali yako inabidi nikukee nikuangalie vizuri. Hakuna kilichoharibika. Sema nikuta mzima au?
Basi twende nyumbani. Si niachie bwana, tembea mwenyewe kama bado tena yeye. Chumba, umelimisi geto tena, dakika 2 tu. Tuondoke. Hebu niache huko. Yaani mimi ninakuja, ninatoka kwangu, ninakuja hapa, ninajichekeleshesha, ninajihangaisha, kumbe ni tu wewe mgonjwa. Yaani nimeathirika na nini? Nimeathirika kisaikolojia, nimeathirika na mimi, kama kuathirika nimeathirika na mapenzi. Yaani mimi nikiwa na wewe nakata nazipanga na countdown, yani kama DJ anavyo countdown nyimbo zile. Mimi naweza hapo, nimeathirika. Yani kama kuathirika kwa sababu ya kuwa na wewe, kutokuchoka, hapo mama nimeathirika. Tena nimeathirika kwa kiwango cha fly over. Nimeathirika mama. Yani wewe umeathirika? Yani wewe kiufupi una ukimwi? Yani mimi nina ukimwi? Hivi ukinitazama mimi nimekaa kiukimwi? Nitazame, niangalie tu. Unaona mimi nimekaa kiukimwi? Hivi ukimwi unaujua mama? Ukimwi unaujua? Wenye ukimwi na mimi ukiniangalia tunafanana? Acha kusingiziana magonjwa ya ajabu bwana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu asitupe hayo magonjwa, kwa sababu sio magonjwa mazuri. Mtu anakunywa vidonge kila siku mpaka anaingia kaburini, alafu unaniombea huo ugonjwa mama? Kweli unakaa unaniombea ugonjwa kama huo mimi? Magonjwa gani ya kuombeana kama hayo? Unataka mimi nisiwe na wewe? Ukimwi sina na nitaendelea kuwa na wewe mama. Niache. Wewe nani kakwambia kama mimi na ukimwi? Ni nani amekwambia kama mimi na ukimwi? Yaani yule rafiki yako leo nitongoza mimi jana ndo alioniambia kwamba wewe umeathirika, wewe una ukimwi. Tena alivyokuja hapa alikuletea wewe dawa. Wewe mwenyewe unaona aibu kuenda hospitali kupokea dawa, ndio unanituma rafiki yako. Sasa yeye anania njema na mimi, ndio amekuja amenifikishia. Wewe si lengo lako ni uwe? Ina maana Duli kakwambia mimi na ukimwi? Duli anayaweza. Anapenda kuharibu, afu kutengeneza hawezi. Nisikilize mchumba, mimi ukimwi sina. Hebu tuende bwana wewe. Niache. Tena kuanzia leo ukiniona nitoa hapa mguu, usinitafuti tena. Yaani ndio tumemalizana. Na tena homba. Yaani homba kweli. Niende kupima afu nisiwe nao. Yaani nikiwa nao tunagawana majengo. Yaani hii nyumba tunapaswa wakati na tunagawana. Alafu wewe mimi utanijua mimi nani? Mgonjwa wazimu mkubwa. Mtu mnyohoka hivi. Duli utaweza? Utaweza Duli? Miziki yangu sio miziki poa mzee. Wewe unaharibu. Mimi naharibu, natengeneza, naharibu tena. Baridi. Wewe si unayataka Duli? Utayapata. Alafu aibu utaona wewe mzee. Baba kijachoro, nahisi mwenzenu nimeumbiwa mateso, narudi nimechoka ili nitulie geto. Mama kijachoka anza sumbua, hakitaka hiki naenda chukua, hakitaka kile naenda chukua. Kinachonishinda ni kimoja tu, anavyonituma sana neza usiku. Lo baba kijachoro, lo baba kijachoro, lo baba kijachoro, lo baba kijachoro. Mke wangu, mbona unasimama sasa?
tuendelee na safari. Bwana, mimi nataka elfu ya petroli nipeleke sheli. Baba kijochoro, baba kijochoro.